I know that there have been a few issues of some of our children who have not been placed in the right categories. And that is the issue that we are addressing as a state department, working together with the Higher Education Loans Board and the Universities Fund. And we have adopted a whole of government approach. Yani kwa wale watoto ambao wamejipata, wako kwa ile band ambao wanaona hawastahili kuwa pale, tunafanya kazi na ma chiefs na DCC wetu. Mmesikia wakisema tumeshikana mkono kama the whole of government approach. Wanawatembelea nyumbani kuhakikisha kwamba hawa watoto mapato yao ni kiasi gani ya familia zao, ili tuwasaidie vilivyo. And I want to appeal to you, our good friends, Madam Gatobu and Mr. Ngaira. We've had some issues of integrity in this process, and we are actually very concerned that out of all the reports we are getting, about 90%, the chiefs and the sub-chiefs are stating that these children are peasants. And we have also had some reports of money changing hands so that the information is doctored. I want to say that as government, we have a responsibility to deliver, and we have a duty, we have the code of conduct for government officers. I want to urge all our government officers who are involved in this process to help us so that we can collect the right information to serve our students in a proper way. Tukishikana mkono tufanye kazi kwa njia moja, kwa njia safi, tutasaidia watoto wetu kwa njia mzuri. Lakini tukiingiza udanganyifu, hapo sasa nyinyi mtakuwa na shida na sisi pia tutakuwa na shida, kwa sababu hatutakuwa na njia ya kuwatambua. So I'm just urging us as members of the community, as students, as parents, as government officials, we have this opportunity to really work together to get the right information and support our children in the right way. Comrades, I have heard you, and what I can tell you is that you are scholars, you're learned, and you know. Every model takes time, takes time. So there's always room for improvement. There's always room for improvement, and that is why I'm here. Niko hapa kwa sababu nilitaka kuwasikiza. We are open to your views, we are open to feedback, and we are taking all of this feedback to keep improving the model. And so I urge you to be patient, I urge you to stay focused, I urge you to speak with an open mind, so that together we can work to improve this model and serve you better. Because ours is public service, ours is servant leadership. So unless we listen to you and take your ideas on board, we won't be able to serve you. But please, let us be men and women of integrity. Because today you are here, tomorrow you are out there. You will not be hidden or protected by the walls of the university. You will stand as a man and woman, cutting your image, your values, looking for opportunities. What you do today will define what you become in future. So let's work together and build an education system that is equitable, so that yule mwenye hana nguvu asaidike na ule mwenye ako na nguvu pia asaidike, lakini kadri. I will not go into the details of the funding model. Officers here from the Universities Fund, I have officers here from the Higher Education Loans Board, na wale watawaelezea kabisa. But nataka kueleza kwamba wale zile familia zinahitaji usaidizi kabisa, serikali inapeana 95%, yani asilimia 95 kwa 100. And over and above that, hao watoto wetu tunajua kuna mahitaji, tunawapatia 1,060 ya kutumia kama pocket money. Kwa hivyo huyo mtoto ako chini kabisa, na fees ni kama 5,000.
na umempatia 1,060 ya kutumia, huyo mtoto pia anaweza toa hiyo 5,000 alipie fees na baki na pesa ya kujimudu. Kwa hivyo sisi kama serikali tunawajali, tunataka tutembee pamoja kwa hii safari ya kuboresha elimu ya watoto wetu. Kwamba youth mko na opportunity ya kuchukua leadership ya nchi hii. But if you are going to be a successful leader, you also must have the ethos. You also must be a person who cares about others, cares about the community, connects with even the lowest person in our society. And this is what Mheshimiwa has shown us. These are the leaders we are looking at to help us push this country to the next level. The new funding model is a very significant policy shift for us. Your policy tuli design ili tutembee na ule mwananchi wa chini. You know, in the old funding model, kila mzazi, kila mwanafunzi alitakikana kulipa kiasi ya pesa. On average, they used to pay around 50,000. Wengine chini kidogo, wengine juu kidogo. Lakini kwa maisha, tunatoshana. Ndugu simama, in a black and white t-shirt, please stand. Okay? I want, madam, stand. Okay? My son, move a bit ahead, you in yellow. Yes, move ahead. Up. Ukituangalia tumefanana? Tumefanana? Thank you very much, you can sit. So, new funding model, iko na hiyo principle. Ya kutambua kwamba, in life, hatufanani. Tuko na mahitaji tofauti. Tuko na uwezo tofauti. Sasa serikali imesema, wale wanajiweza, walipe juu kidogo. Wale hawajiwezi, tuwashikilie mkono kabisa, walipe kiasi ya chini. Serikali imekosa. Tukitaka kusaidia wale ambao hawajiwezi, ili tusonge pamoja, kila mtu awe na nafasi ya kusoma. If you want to be a doctor, hiyo degree ni kama 600,000. Lakini kama wewe huna nguvu, kama wewe uko na uwezo ya chini kidogo, serikali inasema itakulipia 95%. Na wewe kama jamii unalipia mtoto wako 5%. Yani 5% ni shilingi 1,030. Hiyo inamaanisha hata kama huna uwezo, kwa sababu serikali imesimama na wewe, hiyo 1,030 ni ya chini, mtoto atasoma medicine. Na hiyo ndio pesa ya juu sana. Ukienda chini kwa degree kama tuseme Bachelor of Arts, kama Bachelor of Education, ambayo ni shilingi kama 200,000. Hapo, kama wewe ni mzazi, serikali inalipia 95% na wewe unalipa 5%. Manake shilingi 10,000. Muhula wa kwanza shilingi 5,000, muhula wa pili shilingi 5,000. Hapo sasa, mnezaona hii serikali inawajali. Kwa sababu, ikibaki hiyo 10,000, tuko na Mheshimiwa Mkunji hapa, tuasema Mheshimiwa, hiyo basari, saidia watoto wasome, ujazie hapo hiyo 5%, alafu mtoto atakuwa kama anasoma bure.